Hii barabara tumetengewa fedha kwa mwaka wa fedha 19-20. Na tulitengewa milioni 477 na 60. Na kazi inayofanyika hapa ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, tunasema double surface crossing. Hatua tuliyofikia sasa hivi kama unavyoiona, tumefanya site clearance, tayari tumefanya leveling, na sasa hivi tunaendelea kuweka kifusi cha base ya pili ambayo tunasema inaitwa G45. Hii hatua sasa hivi almost ni kama inakwisha. Maana tunategemea kuimaliza leo. Kwa hiyo baada ya hapa tutafanya kazi ya kusambaza na kushindilia, halafu tutakuja kufanya stabilization kwa sentimita 15. Baada hapo tutakuja kumalizia zile layer mbili za lami. Na kazi zitakazofanyika hapa kama nilivyosema, kutengeneza tabaka la lami, vile tutajenga mifereji ya kusanya maji ya pembeni, vile tutajenga na makalavati, vile tutajenga na vivuko vidogo vinavyoingia kwenye mitaa, mfano msikitini, makanisani na kwenye zile nyumba kubwa kubwa za jamii. Vile vile halmashauri ya mji Newala tuna mpango, tulitengewa pesa kwa ajili ya matengenezo ya barabara za Newala mjini. Mradi huo umeshakamilika sasa hivi, ambao tumechonga barabara kwenye makazi ya wananchi kule eneo la PCCB. Tulitenga kilomita 16 ambazo zimeshachongwa tayari, zimeshakamilika. Barabara zetu nyingi zinaathirika na maji ya mvua, yale maji ya mvua yanayotembea chini. Sasa hili korongo tumelijenga, liko katika eneo la Julia, lina urefu wa mita 150 na upana usiopungua mita 3. Na kina kinatofautiana kutegemea na eneo na eneo. Maji mengi yanayotoka Newala mjini yalikuwa yanaathiri sana baadhi ya maeneo ya makazi ya watu na maeneo ya kwenye mashamba. Kwa hiyo kutokana na kujenga kwa hili korongo, tumeyakusanya maji yote yanayotoka eneo la mjini, yanashukia kwenye hili eneo, hatimaye yanaelekea kuelekea eneo la mto Ruvuma. Kwa hiyo hili korongo limetusaidia kupunguza adha kwa wananchi wa eneo la Newala mjini. Hali ya Newala ilikuwa mbaya sana sasa hivi mwanzoni, ukilinganisha na utaratibu wa barabara zetu jinsi ilivyokuwa miundombinu. Kwanza siku za nyuma ilikuwa mradi ile wa lips nini walikuwa wanatia tu udongo barabarani, lakini barabara ikinyesha mvua muda mfupi tu barabara zote zinakuwa zinakufa. Lakini leo tulipofaidika na mradi huu, kwanza wanaanza sasa hivi kutengeneza mifereji ya mawe, mifereji ya kudumu, na kuangalia changamoto zote na kuyaelekeza maji, kwa sababu na wale kwa tuko juu, maji ambayo sasa hivi yanaharibu kila njia. Ilikuwa hatuna mawasiliano kutoka kule mjini kuelekea kama watakwenda Rehema dispensary, ilikuwa sasa hivi hakuna mawasiliano kabisa, barabara inakuwa moja tu. Ipo haja kushukuru kule kweli, hali ni mzuri sana sana. Tunaombea kila laheri mradi huu na wasimamizi uendelee kutukumbuka zaidi. Kuishukuru serikali kwa kushirikiana na TARURA mpaka moja kwa moja wakaweza angalau kuja kusikiliza kilio chetu na kutuahidi kwa kama kuna wasiwasi, nafikiri tutatengenezewa barabara. Lakini pia nishukuru baada ya kuja wataalamu wakaangalia changamoto ya barabara, moja kwa moja kulikuwa na changamoto ambayo bado isiyeweza kutatulika kwa haraka, kutokana kila wanapotengeneza barabara hii kuna mabomba yaliyopita ya maji, ikawa ni tatizo kubwa. Kadiri wanapokuja na greda ikianza kuparatwa barabara, utakuta mara kwa mara yanaguswa mabomba na kupelekea hii barabara kukaa muda mrefu. Wataalamu wameangalia kwa mapana zaidi, wakaona bora afadhali tuhamishe barabara kutoka upande wa kulia kwenda kushoto. Kwa maana tulienda moja kwa moja tukawagusa wakulima ambao wenye mikorosho yao. Tuliwaomba ikiwezekana lazima angalau yani tuwezi kuondoa mikorosho, tuangalie kwanza maisha ya thamani ambayo ya afya kwanza tunavyopita, na kuamua kukatwa kwa mikorosho na kuikaribisha barabara ipite ili iweze kupitika. Siku za mwanzo tulikuwa tunapata shida kama sisi, hususan upande wa mama. Kipindi cha uzazi, mtu huko mjamzito ulikuwa unapata shida hapa usafiri. Uanze kutafuta usafiri hapa kijiji cha tatu huko cha nne huko, uje ufuatwe hapo kwa ajili ya nini? Barabara mbovu. Kwa hiyo hasa hivi hapa tunashukuru tumepata unafuu wa kwenda sehemu yoyote ile. Adha zile za mwanzo zote zimeondoka,
kwa tunashukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu mkubwa. Tunawashukuru serikali kwa kututengenezea barabara yetu hii.